Nichani nangayo. Nipembo kwa shortcut kwa hindi na kwebe ni walimtu mwa gabiri wa itikapu chila kwebe ni kusoku saidi huko. Sinduwe Chinga yo. Chinga opa Zambia. Ezo lisama nyimbo yawe na yobo yomaps. Mchikagoz. Nga umatukana wabobo. Wanda ya mwe wa mene. Ndine mchereke. Ndia kwebe, nienda kwebe. Ah, wakutuma kuno stupid, kuno sikukamba. Mwana, unichimise. Mwenzo piti ili ila mkatuka ni gwese msodoma na gomwela tezo tukana kwa bugino. Inyanganya. Uku.